hatustahili kujiingiza kwa vita ama migawanyiko ambayo tumeanza kuona ikitokezea katika nchi yetu. Kuna watu wanajiunga pande hii ama pande hii, lakini kazi yetu sisi kama kanisa ni kuombea nchi yetu na kuombea viongozi ili wakaongoze kwa njia inayompendeza Mungu. Na ni hivyo tu tunawahimiza kanisa tukaendelee kuombea nchi yetu, na mambo haya yanaendelea, tuombe ili Mungu aweze kuleta suluhisho. Msimamo wetu kama kanisa ni kwamba tungependa rais pamoja na naibu wake waweze kuketi pamoja na kuongeleshana ili watatue matatizo, kwa maana mambo ya kusameheana ni mambo ya kiungu. Sisi sawa? Hey, it's godly to have dialogue and reason together and to come to a consensus. Tunajua kwamba wanaweza sameheana, kwa maana Mungu yuko kwa ajili ya kupatanisha. Amen. Kwa hiyo msimamo wetu kama kanisa ni waketi pamoja waweze kuzungumza na wasameheane na kazi iendelee, kwa kuwa bado sisi kama wananchi wa Kenya tunahitaji kufanyiwa kazi. Huu si wakati wa vita na migawanyiko. Na ni